Boys and FC, karibie tumalize. Eh, Sunday FC, Eli. Kabaridi songa hapa mapema mapema. Juma pige mbili, o pige mbili alafu tumalize. Halo, halo, halo. Sawa, karibu. Niwasalimu wote, amjambo. Waya majamaa, niwasalimu wote, amjambo. Nimefurahia siku ya leo kukuja kwa hii shughuli ya Ureso. Na ni shughuli akwa ameanza juzi, ni shughuli ameanza kitambo na inasaidia my youth. Na kitu kama hii tukiona tunafurahia si wote. So Ureso tungependa kusema asanti sana kwa kuorganize shughuli na imekuwa successful sana. Na Mungu akubariki zaidi. Na tungependa kushukuru pia mheshimiwa wetu Garang Honorable Ruben Ndolo Nyanginya. Nyanginya eh? Nyanginya. Nyanginya eh? Nyanginya. So kwa hayo machache ningependa kuwashukuru wote wale tumejitokeza hapa. At least tumefanya hii shughuli yote ikakuwa successful. Na waheshimiwa wote Bukande na nani? Chairmano wetu hapa, mwakilishi wa pato na wote wale nimeweza kusahau. Na pia tuko na youth leader wetu hapa. Ndio huyo. Ndio huyo. Eh, sawa, ningependa kuandoa kwake pia sema maneno mawili matatu. Ndio tuende masa, tuende mbio mbio juu ya time. Karibu. Poa poa poa. Nikisema ndolo mnasema ra. Ndolo. Ndolo. Nikisema Ureso mnasema ra. Ureso. Ureso. Kabaridi. Kabaridi. Kwani shida ni rangi gani? Mimi naitwa Kabaridi, jina real mimi ni Josh Kuyona, but ya mtaa naitwa Kabaridi kwa Konta Njeve. Ureso jo na shukuri kitu umeweka. Mweka pia mweka event kama hii usoro nani Ureso kama wanani support. Pia mimi naona ni kama ni support na kiongozi wetu tuseme ni MP, next MP Makadara Ruben Ndolo. Pia tunashukuru sana ame support hii kitu, amebike up, amefanya kila kitu. Alafu kitu ya mwisho ningependa kuambia nasimama kiti ya nini ya Maringo Hamza simple support. Hii kitu sinaikula. Kuna wale watu wamewekwa hapo semeni wakova. Wale wako? Wale wako? Hii tushaikula, Mungu awabariki. Safi je, huo ni harmonize mwenyewe. Harmonize ashabonga. Harmonize. Eh, so tunaita na karibisha
kuna mwashi wetu pia hapa anaitwa msani. Msani alikuwa anasimama Arambe Ward, so amekama at least kupiga support. Ni poa pia tukimkaribisha tusikie atasema nini. Habari zenu. Kwanza ni kushukuru sana mheshimiwa Oreso hapa. Hii ni shughuli fiti sana ya kuletwa pamoja pia. Nimependa sana hii shughuli sana mheshimiwa. Mungu akubariki sana. Na wale shime wengine wako hapa nyote, asanteni sana kwa kukuja. Kwa majina ni msanii, nilikuwa naomba kiti Arambe Ward kama MCA. Asanteni sana na Mungu awabariki. Poa msanii. Eh, hey, so nenda next, nenda kwa Oga. Oga karibu bana, si ndio? Eh, huyu ni road chairman wetu. Eh, hey, anafanya mambo mope sana hapa mtaani. Karibu. Asante sana balozi. Maringo oye. Maringo oye. Mheshimiwa Ndolo, Mheshimiwa Bokande, na wageni wetu wa Kitofi, hamjambo. Siku ya leo nashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Kwa hii initiative ya Oreso, Bonga na Oreso, hii initiative imekuwa ikiendelea. Si vijana mmefurahia? Nachukua fursa hii kuwashukuru wote wale zile timu zote ziliparticipate. Hii mambo itakuwa ikiendelea kwa hii kiwanja sivyo? Na sisi tutasupport Oreso, tutaungana na mitaa zingine zote to make hii initiative ikuwe kubwa. Mimi ni kuwashukuru vile maambiwa majina ni Martin Kavaya, niko hapa kuungana na Oreso kusupport hii mpira ya Maringo, sivyo? Si Maringo tutasupport vijana. Tukiungana na waheshimiwa wetu kina Ndolo, tutatoa vijana pale madukani kupitia kwa michezo, si ndio? So mimi ni nawashukuru. Sina mengi ni kuambia team Sunday Best na Samba Boys. Tumewashukuru kwa kufika finali na nawapongeza sana. Nawaletea salamu za mheshimiwa Lado kwa kuwa na nyinyi, lakini yuko kwa shughuli. Mmezipokea? Mmezipokea? Asanteni. Karibu, karibu, karibu. Boka karibu bana. Haya Sophie, acha Sophie basi aseme kitu. Maringo oye! Maringo oye! Hamza Maringo oye! Pia George, nimekuja hapa siku ya leo. Nimefurahi kuwaona. Nimefurahi kuzoea hii ushindi. Lakini tuko pamoja na kila mtu ambaye anapatisipate. Ni kweli? Tunasema ni asante kwa kila mtu yule amepata. Kwa kila mtu yule amekosa, tuko pamoja si wote. Mimi nasimama kama mtu wa Ruben Ndolo. Garande mabion. Mnamjua vizuri. Honorable Ruben Ndolo oye. Honorable Garande mabion oye. Sasa mambo ni hivi. Ile mambo imefanyika, wale wame win tuko pamoja nao. Wale wame lose bado ni wetu. Ni kweli ama ni uongo? Lakini naomba mumeona mtu anachilia na nini? Sitaki kusema jina ya mtu, lakini si mmejionea? Ruben Ndolo yuko hapa, Oreso yuko hapa. Huu ni mtoi wangu. Oreso ni mtoto mdogo sana. Tulisimama na yeye, tulifanya kazi na yeye. Nafurahia kuwa pamoja na Oreso. Anaweka vijana pamoja. Ni kweli ama ni uongo? Ni ukweli ama ni uongo? Wamama oye! Vijana kitu atapata, ule atakosa, next time go next time. Ni kweli? Sasa iko hivi, Ruben Ndolo yuko hapa, raiso ngumi za kulipwa, ukiona wao, Garande Mabior, rais wetu, Osaga mwenyewe, si wa football, ni wa boxing, lakini ameona chip in na wale wengine wa football. Ni kweli ama ni uongo? Sini kweli? Ndiyo huyo sasa anakuja, tumkaribisha, anakuja, na hivyo tumkaribisha kwanza. Bokande Nicodemus Ochieng, kutoka wadigine, mkaribisha. Safi Boka karibu sana. Bwana sifiwe. Tunatoa salamu zetu kutoka Kaloleni huko, tunaombea mtu mmoja tu. Watu wa Marish this time, walolo tushamua, pia hapa Marish tumameni na Ruben Owino Nyanginya. Mtasuma na Ruben Owino Nyanginya. Ndolo Ndolo. Asanteni. Safi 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 safi. Tuzaita ita.
nadhani ndolo utamalizia tu ndio. Dani tupeana. Sawa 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 safi. So mheshimiwa ndolo karibu. Mheshimiwa ndolo karibu. Kwa sababu leo tumekuja hapa kwa hizi timu zetu mbili zimeingia finals.